Nitakukusuke Chief Officer nebo somanet eng county notok Nicholas Kiboi nekamwa ine kole magat konyor ngomnotet ak musongnotet parnotik. Lakini serikali ya Bungoma County ina mpango ya kuanzisha ama kufanya VTC ziwe mbili kwa kila ward. For example, hapa Kaptama tuna expect tuwa na Kithiroko na Kongit na Nachesitu. Ukielekea kule Elgon ward kunaye Kony VTC alafu nyingine ambaye itaanzishwa Kapsokoni upande wa juu, a place called Naba. Ukienda Kapkateny ward kunayo Masaek, kuna nyingine ambayo tutaanzisha karibu Kapkateny market. Kule Chebuk kunaye Kipsigrok alafu Chepkurku, lakini Chepkurku kwa sasa ni TTI yamechukuliwa na serikali kuu, but county government inafanya mpango ya kuwa na nyingine, so that we have two of them in Chebuk ward. In Cheskaki there are two. Enkasarata komwa kora kole tokchinigei county notok kosuldae teksetab ECDs chesire bokol lo komawek financial year nebo 2022-2023. Lingine ni mambo ECDs ni kujenga mashule ya shule za chekechea PP1, PP2. We would like to have each and every primary school iwe na center, so that wale wadogo wanaanza kusoma wapata masomo kupitia kwa zile classrooms. Like I know in Bungoma County, by end of financial year 22-23, tulikuwa tumejenga centers not less than 600, and we want each and every ward iweze kujenga those projects so that our young ones are assisted. Kamwa ine kole wendi konyorchin porotet ngomnotet ab musongnotet parnotik choto maimuch konyor kamuget ab somanet ab sukulit ab primary koboto nebo secondary. Kongete Chemoge, logoiwek ab emet bo CAS, kainenyu ko Gladys Yator.